To the Lord as we welcome the servant of God in the altar. Moja mbili tatu, makofi mazuri kwa Yesu. Hallelujah! Celebrate Jesus!
Yeah.
Tuinue mikono yetu kwa Bwana Yesu Kristo. Tumwabudu, tumwambie Bwana wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu wa majeshi. We love you Jesus. Inuliwe jina lako Bwana. We worship you Jesus. Nakushangilia e Bwana. We love you Jesus. Kwa matendo makubwa umetenda. Inuliwe jina lako Bwana wa majeshi. Worship you, God. Thank you.
may come again. Luke chapter 19, verse 28. Says, and when he had thus spoken, he went before ascending to Jerusalem. And it came to pass, when he was coming near to Bethphage and Bethany, at the mount called the Mount of Olives, he sent two of his disciples, saying, go ye into the village over against you, in the which that you are entering, you shall find out a court tied, whereon yet never a man sat. Loose him, and bring him hither. Verse 31. And if any man asks you, why do ye loose him? Thus shall you say unto him, because the Lord has need of him. And they that were sent went their way and found even as he had said unto them. And as they were loosing the cord, the owners thereof said unto them, why loose ye the cord? And they said, the Lord has need of him. And they brought him to Jesus, and they cast their garments upon the cot, and they set Jesus thereon. And as he went, they spread their cloths in the way. And when he was coming near, even now at the descent of the mountain of Olives, the whole multitude of disciples began to rejoice and praise God with a loud voice for all the mighty works that they had seen, saying, blessed be the King that cometh in the name of the Lord. Heaven and glory in the highest. And some of the Pharisees from among the multitude said unto him, Master, thy disciples. And he answered them, if these shall hold their peace, the stones would immediately. And when he was come near, he beheld the city and wept, if you known, at least in this day, the things which belong unto the peace, now they are hidden from thine eyes. But the days shall come upon thee that thine enemies shall cast a trench about thee and compass thee around thee on every side, and shall with a great thy children within thee, and they shall not not the time of their visitation, of thy visitation. Verse 45. He went into the temple and began to cast out them and them that bought. It is written, my house is a prayer, but ye have made it a den of thieves. And he taught daily in the temple. But the chief priests and the scribes and the chief of people sought to destroy him. Verse 48, which is the last verse of the chapter, says, and could not. Ambalo pia nitakwenda kulizungumzia. Yesu Kristo hapo hapo tu. Biblia inasema mwana punda alipoletwa mara moja Yesu Kristo akapanda juu ya mwana punda. Nataka because unajua Wakamba ni watu ambao tunaelewa na punda, maana tunawatumia kwa means of transportation. Na kitu cha kwanza ambacho tunakifanya kama tunataka tumtumie mwana punda siku za uzoni, tunachukua muda wa kumfundisha. Tunachukua muda wa kufanya nini? Tunachukua muda wa kumfundisha. Huyu mwana punda hakuwa amewahi kufundishwa. Lakini maajabu ni ya kwamba Yesu
anamtumia kwa mara ya kwanza bila hata kufanya nini, bila hata kufanya mafundisho, bila hata hakuwa amewahi kufundishwa. Lakini Yesu Kristo ameletewa mwanapunda na mara moja anampanda yule mwanapunda na anamtumia kwa kazi zake. Haleluya. Leo hii nataka tuweze kufikiria juu ya swala hili. Wewe samahani sana, sitaki nikuite punda, lakini nataka niseme Mungu anahitaji zile vyombo ambavyo vinaonekana dhaifu mno, hata kama hazijatumiwa. Zile vyombo dhaifu mno, zile vyombo ambavyo watu hawaja nini, hawafikiri kama zinaweza zikafanya kazi, Mungu anazihitaji zikaweze kumtumikia. Huyu mwana punda akiwa jinsi alivyokuwa tu, Yesu Kristo alimchukua na akamtumia kwa kazi aliyokuwa anaipenda, ama kwa kazi aliyekuwa anataka ama anatamani kuitumia. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo availability is very important. Availability is very important. Mungu anatumia chombo ambacho kiko tayari kutumika, ama chombo ambacho kitajipresent, ama chombo ambacho kitajitolea, chombo ambacho kiko. Availability of anything, availability of you in a ministry, God will use you. Hata kama hauna mafundisho, hata kama hauna nini, Mungu atakwenda kukurumia jinsi ulivyo. Haleluya. Labda uko pale nyumbani na unasema mimi siwezi lolote na nini na nini, nataka niseme ya kwamba Mungu anakwenda kukutumia ukiwa jinsi ulivyo. Haleluya. Jinsi ulivyo tu, Mungu anataka. Availability is very paramount. Haleluya. Punda huyo hakuwa amewahi kutumiwa. Punda huyo hakuwa amewahi hata kufundishwa. Lakini Yesu akampanda na Yesu Kristo akatembea na yeye. Haleluya. Sasa tunapomwona huyu mwana punda, Yesu Kristo amemkalia pale pale, mwana punda ametulia. Mwana punda alipokaliwa na Yesu, huyo mwana punda alitulia. Shughuli zake zote ziliisha. Kama alikuwa na shughuli zake zote ziliisha, naomba kwa jina la Yesu Kristo tujisalimishe kwa huyu Mungu akaweza kutumia kwa kazi zake yeye mwenyewe. Haleluya. Hatutumie jinsi apendavyo. Nakumbuka wimbo ambao niliofundisha hapa ya kwamba Bwana unitumie, mimi ni chombo chako, mimi ni chombo chako. Mungu atakwenda kutumia vyombo ambavyo vitakuwa valuable. Amen. Tunamwangalia Amosi, mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa nabii, anasema mimi sikuwa nabii, hata baba yangu, mama wote, hakuna mtu yeyote alikuwa nabii, lakini Mungu alimtumia kwa njia ya ufasaha sana. Mungu alimtumia kwa njia ya nguvu sana huyu Amosi. Amen. Kwao hakuna yeyote aliyekuwa prophet, hakuna yeyote aliyekuwa na ujuzi, hakuna yeyote ambaye alikuwa katika lineage ya prophet. Lakini hata hivyo Mungu alimtumia kwa njia ya maana, kwa njia maalum sana, kwa njia ya nguvu sana, kuleta uvuvio katika taifa la Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu atakwenda kutumia vyombo ambavyo zitakuwa valuable, na vyombo ambavyo zitajipeana mikononi mwake zitakwenda kutumiwa kwa njia nzuri. Huyu mwana punda alitulia kabisa na akaenda, safari zake zote zikaisha. Ni lazima tukumbali yale mambo yetu, programs zetu zote ziweze kukoma. Amen. Tukomeshe zile programs zetu zote tulizo nazo, tukamwabudu Mungu. Nataka niseme this is lifetime. Yani nataka niseme it's actually lifetime commitment. Worshipping our God is lifetime commitment. Amen. Kuwe corona, kuwe hakuna, kutangazwa kufungwa kwa makanisa, watu wabaki manyumbani, this is a lifetime commitment. Worshipping our God is lifetime commitment. Hallelujah. Maana Mungu unapoangalia vile anavyozungumza Kristo,
Na huyu mwanamke Msamaria anamwambia namtafuta na watafuta wale wanaotakao niabudu. Ndani ya nini? Ndani ya roho na kweli. Watakao niabudu ndani ya roho na kweli. Na Biblia inasema anawatafuta hawa waweze kumwabudu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba Bwana anatafuta watu wakaweza kumwabudu. Lakini shida ni ya kwamba watu wako na mambo mengi sana. Watu wako na they are too committed, they are too busy for their own. Lakini ukumbali tu. Haleluya. Mwana punda alipokumbali akapandwa na huyu Yesu Kristo na akaacha shughuli zake zote, aliheshimiwa. Aliheshimiwa. Ye huyu mwana punda aliheshimiwa. Mwana punda aliwekewa matawi, akawekewa nguo na akashangiliwa. Amen. Ukimwona alipokuwa anateremka kwenda Jerusalem, watu walikuwa namshangilia sana. Punda akashangaa, na hao watu wananishangilia namna hii. Sijaona umati wa watu namna hii unapo ukinishangilia na kuniwekea nini? Na unajua Yesu alikuwa juu, kwa hivyo Yesu hakukanyanga nini? Yesu hakukanyanga hizo leso, Yesu hakukanyanga hizo nguo. Eh? Punda mwenyewe ndiye alifanya nini? Kwa hivyo wewe mahali pale ulipo, kama utakumbali kubeba huyu Yesu vizuri, kama utakumbali kuahirisha vitu vyako vyote na kumfanya huyu Yesu, umtumikie huyu Yesu Kristo, na kuambia wewe mwenyewe utapata sifa. Haleluya. Utaheshimiwa. Vitu vitafanywa, vitafanywa kabisa kabisa kwa niaba yako, ni kwa sababu kuna Yesu ndani yako. Haleluya. Mapepo mashetani atakuheshimu. Kwa nini? Kwa sababu una Yesu. Kuna yule unayembeba, unambeba Kristo. Haleluya. Mapepo yatakuheshimu, yatakaa kando, utaheshimiwa. Haleluya. Vitu vitatendeka, hata wewe utashangaa. Haleluya. Utashangaa. Waulize ulize, yani ujiulize, ni mimi wananifanyia hivi? Yani kwa maana Mungu anakufanya aandae meza mbele ya adui zako na watezi wako. Anakuandalia meza. Anakuandalia meza. Bwana anakwenda kuandaa meza. Haleluya. Ikiwa tu utakumbali huyu Yesu Kristo ukaweza kumbeba vizuri. Huyo mwana punda hakutupa mateke, alikuwa ametulia vizuri sana. Watu wengine wana mateke mengi sana. Mateke mengi. Mengi mno. Mtu mwingine alikuwa ananiambia njinzi punda ni hodari sana, na hata anaogopwa na anaogopwa na lions. Eh? Simba anamuogopa punda. Maana punda anapoingiza kichwa chake katika msitu hivi, hapo mateke sasa yako kazini. Watu wengine tunapotumiwa na huyu Mungu, yani Mungu anapotutafuta ili akatutumie, wengine anaweka nini? Wanaweka vichwa vyao katika msitu ama katika matawi. Ha? Unaingiza hapo na unaanza kutupa yani mateke hapo. Sema sio mimi. Kwa hivyo nakuomba utulie. Huyu Yesu akutumie. Na kuomba utulie. Uachane na vitu vyako, uachane na mambo yako. Commit yourself into serving God. Hallelujah. Na wewe utaheshimiwa. Wewe utaheshimiwa. Dunia itakuheshimu, mapepo yatakuheshimu. Kwa nini? Kwa maana una mfalme. Kuna mfalme uliye naye. Hallelujah. Jina la Bwana lisifiwe. Point number 2. Unajua watu wanaogopa mno. Watu wanaogopa sana kutumiwa na huyu Mungu. Lakini huyu punda hakuogopa. Ingawaje kulikuwa na umati wa watu wengi. Na ilikuwa mara ya kwanza kubeba mwanadamu.
na kubeba hata vitu, because Biblia inasema hakuwa amewahi kufanya nini? Hakuwa amewahi kujaribiwa. Lakini hata hivyo huyu mwana punda tu alipochukua hatua ya kwanza, ya pili alizoea. Hallelujah. Watu wanaongopa kuingia katika nyanja mbalimbali ama kujaribu mambo ambayo hayawezi. Wao hawana uzoefu wake. Watu wanaongopa mno katika ministries. Watu wanaongopa, mtu anaongopa, nitafanya namna gani, mimi sijazoea. Mungu hataki, Mungu atafuti wale ambao wamezoea. Mungu anatafuta wale ambao unqualified, so that he qualifies them. Hallelujah. Jesus is looking for those unqualified so that he can qualify them. Amen. He can qualify them. And that is according to his own standards, not the standards of this world. Amen. Hallelujah. Inua mkono wako useme ninaipokea kwa jina la Yesu. He calls those who are unqualified and he qualifies them. Yeye mwenyewe anawafanya wahitimu, anawapeleka katika shule hiyo. Ninapenda hii shule ya Mungu. Hii shule ya Mungu hii hatulipi school fees. Hii shule ya Mungu ni shule nzuri. Yeah? Ni shule ya maana. Ni shule tunafundishwa. Hallelujah. Mungu anawaita watu katika ministries mbalimbali. Katika nyanja za, katika unduma mbalimbali, lakini watu wapo wanaongopa sana, wanasema hapana. I've never tried before. Mimi sijajaribu. Sijajaribu. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu wanaona hawajajaribu, basi wanajiona oe, wanajiona nduni, na hivyo hivyo kama vile Biblia inavyosema, as man thinketh so he is. So you just become what you think. Hallelujah. Hallelujah. Position yourself and say, I am qualified in Jesus' name. Because Jesus will qualify you. He will make you qualified. Hallelujah. He calls them and he qualifies them all. Hallelujah. Namwangalia wanafunzi wa Yesu Kristo. Walipoitwa, Biblia inasema pale katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili, maandiko yanasema walipowasikiliza watu njinsi walivyokuwa wanaongea, walikuwa wanaongea kwa ufasaha wa juu sana, wakasema, na mbona hata hawa watu hawajafanya nini? Hawajasoma. Wamepata masomo ya aina hii wapi? Tunawajua hawa wanashindanga mtoni wakifanya nini? Wakifua samaki. Tunajua mama yao na hata dada zao tunawajua. Ni wale tunashinda nao, lakini sasa hii elimu walionayo wametoa wapi hawa watu? So God, when he calls you, he qualifies you. Amen. Watu wanaongopa sana wokovu. Wokovu sio ngumu. Kitu cha kwanza ni kuteka step. When you enter into Jesus Christ anapokuokoa, huyo Yesu Kristo anakufundisha. Hallelujah. Labda unaniangalia na hujaokoka. Unanisikiliza hujaokoka, uko pale, unasema hapana, sitaki kujaribu wokovu. Mbona fulani alijaribu akaanguka? Lakini nataka nikuambia ya kwamba Yesu Kristo anapokuita atakuqualify. Yaani atakufanya wewe ufaulu katika njia hiyo. Hallelujah. Maana yeye alipoitana, basi wote aliowaita aliwafanya nini? He qualified them. Aliwafanya waweze kuwa waweze kuhitimu. Amen. Hallelujah. Sasa nataka tuangalie, kuna watu ambao walikuwa surrounding. Kuna watu ambao walikuwa wanamlaki, wanamshangilia huyu Yesu Kristo. Walileta vitu vyao, walileta mali zao, walileta shuka zao. Hii inatuonyesha nini? Hii inatuonyesha huyu Mungu ana
tunahitaji tukaweze kumwabudu na vitu vyetu tulivyo navyo. Tulivyo navyo. Walileta shuka nzuri wakaziweka chini. Na ukumbuke zinakanyagwa na mwana punda. Sio Yesu anachukua, anaweka kwa mfuko, ama anapewa zawadi. Unajua kuna watu ambao hawataki kumtumikia Mungu na vitu vyao, kwa maana wanaona wale wanaotumia. Wanaona nani? Lakini sasa nataka uone hao watu walipeana zile vitu walivyokuwa navyo zikakanyangwa na punda. Kwa nini? Kwa sababu punda alikuwa anatumiwa na Yesu. Amen. Kuna watu ambao hawatamtumikia Mungu kwa hela zao, kwa pesa zao, kwa sababu wao wanafikiria hizo pesa ni wachungaji wanafanya nini? Wanazitumia. Zinatumiwa na wachungaji, zinatumiwa na nini na nini? Lakini ukumbuke Yesu hakuenda na miguu Jerusalem. Yesu alikwenda juu ya mwana punda. Na huyu mwana punda akakanyanga nini? Akakanyanga hizo lezo. Ishara ya kwamba wale wameo walioitwa, wale walioitwa, hawa watumishi wa Mungu hawa ambao tuko nao makanisani. Amen. Ingawaje unaona ama wanaonekana ndio wanayezitumia zile, lakini wanatumia kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. So watu wakaleta vitu vyao, wakaleta shuka, wakaleta nini, na wakamuimbia Hosana, Hosana mwana wa Daudi, Hosana, Hosana mwana wa Daudi. Hallelujah. Pawalai wali wakenza wadiola waewa waebo waewa Hosana mwana wa Daudi. Hosana inamaanisha ameinuliwa. Hallelujah. Ameinuliwa mwana wa Daudi. So they exalted Jesus. Amen. They sang a worship songs, praising songs, worshiping him, the King of Kings. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumwabudu Mungu na vitu alivyotupa yeye. Amen. Waliinua mitende, wakaipeperusha, ishara ya ibada, worship, ibada ya kutoa mbele za Bwana, ibada ya kuinua mikono yetu. Mungu anahitaji tukamwabudu Mungu tunapomuinua, anahitaji ibada zetu za kumuinulia mikono yetu. Hallelujah. Wewe ni mara ngapi ambao umewahi kuinua mikono yako? Mungu, Biblia inasema tumuinulie Mungu wetu mikono mitakatifu. Mungu anapendezwa sana na ibada ya kuinua mikono. Na kuinua mikono. Unapoangalia katika ibada za wana wa Israeli, kuna ibada moja ambayo ilikuwa inaitwa wave offering. Inaitwa ibada ya nini? So walikuwa wanaichukua sadaka yao wanaipeperusha mbele za Bwana. So they were doing that. And as they did that, hiyo ni dhihirisho wazi ya kwamba Mungu anahitaji tukamuinulie vitu, tukamuinulie mikono yetu. Hallelujah. Ni mara ngapi ambapo umechukua muda? Unajua wana sifa na ibada, wanasema tuimuinulie mikono Mungu wetu. Saa hiyo wengine wanaweka mikono yao kwa mifuko yao. Saa hiyo wengine wako na vitu tofauti na wanafanya mambo mengine ambao sio yale ambao wanaita. Ama wengine unasikia wanachokeshwa. Lakini Mungu anaabudiwa na mikono yetu, mikono yetu. Hallelujah. Tunapomuinua Mungu wetu ama tunapomuinulia mikono yetu Mungu, hiyo ni ishara ya ibada. Tunampa Mungu ibada ya kumuinulia mikono yetu. Hallelujah. Kuonyesha all what we have belongs to you. Kuonyesha we surrender to you. Hallelujah. Na hata
ni watu wachache mno ambao wanaenda katika ibada na wanapiga pia magoti yao kumuinulia Mungu mikono yetu, kumpigia magoti, kumuabudu Mungu. Ni jambo ambalo ni la maana, linanguza moyo wa Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu mwana punda, watu wakamuinua, watu wakamuinulia, wakapeperusha mitende na wakaweka leso kwa barabara, na wakaimba nyimbo nzuri sana, nyimbo za hosana, hosana mwana wa Daudi. Saa hiyo hawakuleta nini? Saa hiyo hawakuleta sala ya maombezi, mambo fulani, lakini walimuinua Kristo. Amen, hallelujah. Nataka tuone jinsi Mungu anafurahishwa. Wacha na kumuitisha vitu, lakini Mungu anafurahishwa na kumuabudu yeye. Amen. Tunapomwabudu yeye, anashughulikia shida na haja zetu. Amen. Unajua watu wamekwama sana katika mambo ya yani kuombea mahitaji, kuombea mahitaji. Saa zingine wengine wanaendelea kulia na wanalilia Mungu awasaidie mali. Ni sawa. Lakini na wacha nikuambie, maombi pia mengine ambayo yananguza moyo wa Mungu. Unapomwabudu Mungu, unapomuinua yeye jinsi alivyo, maana yeye ni Mungu mkuu, anashughulikia shida za moyo wako. Haleluya. Saa zingine usahau na yale umeacha kule nyumbani. Watu walikuwa wamesahau na dalak. Watu walikuwa wamesahau na yale walikuwa yani mambo ya walikuwa wamesahau na ufungufu uliokuwa kule nyumbani mwao, na wakaleta leso. Saa hiyo wakaleta nini? Wakaleta leso, wakaleta mitende yote. Wamesahau na lak, wamesahau na ufungufu waliokuwa nao kule nyumbani. Wamekuja wamesahau na zile yale mahitaji waliokuwa nayo. Kuzuri tu wakaweza kufanya nini? Wakaweza kumuinua Mungu. Haleluya. Haleluya. Basi na Yesu Kristo akafurahia mno. Watu wakasema, hapana, waambieni hao watu wanyamaze. Hatutaki makelele hapa. Unajua kanisa la kiroho na kanisa la nini? Ya kiroho ni watu wa makelele. Makelele mazuri, makelele matakatifu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Amen. Basi Yesu akasema nini? Akasema kama watanyamaza hawa, kama watafanya nini hawa? Kama watanyamaza, mawe yatafanya nini? In other words, in the existence of the glory of God, hakutakosekana ibada ya sifa. Amen. Hallelujah. Ibada ya sifa haitafanya nini? Ibada ya sifa haitakoma milele yote. Bwana Yesu atukuzwe. Akasema lazima waimbe. Hawa wakinyamaza, mawe yatainuka. Kwa hivyo wachene, wajaneni na mambo hayo. Meaning that was a polite it was actually a polite announcement ya kwamba hawa hawatafanya nini? Hawatanyamaza. Hallelujah. Siuseme mimi sinyamazi. Sema tena, sinyamazi. Nitasimba sifa za Bwana. Amen. Maana kuna nguvu katika uimbaji, kuna nguvu katika ibada. Kuna nguvu katika nini? Ibada. Kuna nguvu katika ibada. Kuna nguvu katika ibada. Hallelujah. Jina la Bwana lisifiwe. Mungu anahitaji kwa muabudu na vitu vyetu tulivyo navyo. Mungu anahitaji tusahau upungufu tulio nao kule nyumbani, mambo tulio nayo kule nyumbani, ili tukaweze kuwasilisha ibada zetu mbele zake, ndiposa na yeye mwenyewe ataweza kushughulikia haja za mioyo yetu. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Now, Yesu Kristo alipoingia katika mji hule, alipoingia mji wa Jerusalem, kuna vitu ambavyo vilimkera mno. Alipoona wenyeji wa mji wa Jerusalem jinsi walivyokuwa, yeye alisikia kukerwa ndani yake sana. Biblia inasema akawatazama, akautazama mji, na mara hiyo tu akaanza kilio. Mara hiyo akawa na fedhea ndani yake. Mara hiyo akafadhaika moyoni. Akasema Jerusalem, na kuitana mara ya kwanza tu. Aliitana Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem. Laiti ungalijua wewe. Hallelujah. Unajua katika Biblia unaposoma, especially katika vitabu za Injili, unasikia Biblia inasema, verily, verily, I say unto you. Amen.